أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله قلوها بسلام قلوها بسلام ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين Baba bibi harusi ngiapo njomi ya Fatiha ina mtu asome kulopwa ndaru hende tushinda ri ribeha kwesi geni ndo kanisa risani amen amen Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa kullu aamin wa antum bi khair. Kwezi narijuwao watukufu ka Risangani habanu handola Yoika hujahe amri amnye zimgu fankihu Miwona habanu mliyo Ijahe qawli amtu mamuka tazawwaju Ramzona habanu ziliyo Shaito zonti pia zitendelwa Nye kudura ya mnyezi mungu Entu ya umba ze roho wizoche Watinasi zi mungu Harmale behewa ya sanga Nanga mzonao Wanuzilio Inna al-arwaha junudu mbujanada Mzonao Akwa wanunli ovanu Njosu mutina beba ntika ujani kazu anku oju Okalami salimani Unumji wa ilmu nruvu Randi juzi hata jana hata maudi Abugama tina usubuti Nime usalimanyu Nambea ilmu Njeni isomenai Yoya handani Yavili Tina usubuti Nime usalimu mazimu wangu msali Nambe shindi wansi, ajani korije. Chanti umye zimu ya umba ze roho harmale behewa. Haumbuka ya ze roho. Ndendo zazo elane umuda uo. Hauwanzani, nandola, nanda umani, nankodo. Yone hali joze ya shiduliani. Abogeni umwani hangi mye zimu ya mtu hiyo. Ukatahi ze roho. Iumba. Gafanya hamanga, ilisanga nabani leo, leza za mnyezi mungu.
Nge Mwenyezi Mungu ajaribehe duniani ajaramrisha sima Islamu fankihu vahem tumara miyoka tazawaju zote zaribe hawa ni watuku shanti na huendelea rongo za ilimu nyuma yavo na tizalomu jombe chamba hilo pohori shabiti liji msali ya tiyo nikorije Sheza rebe habanu jera merongoza ndola yafanyia ohabye zimu watukufu ikao mengo mema runda yahayo na byarisanga na banu haheri yomele mwe runda ya ndola ili zedamu ili ze kabila ne zina tsanganyihe harmo haya twa duniani zende za tsanganya bana aizo imana nyasi bana harusi mimi bidhati Wemana she wangu Wemana wa mjomba hangu Wehazalwa Weabu wa Abdul Wahabi Abu Bakar Hakim Wa Hakim wa Abdu Yusuf Abdu Yusuf Yemna shiono wakati wahae Hadwamba shehabudu Hajenda ata hajuhuyu Bakari wa Hakimu Haesha mema siwayanu Harma ilmu hatukuha Wende ya zaya Abdul Wahabi bana harus Shahakimu uo Hazalani Fatima Kari Fatima Kari Hazalamda zemjima Yena Saidi Hasani Wa Saidali Wa Mwinyiba Hasani Yala la salima ni hunuhula tunda Ikawa harizali ya mbaba hangu Njomba hangu, senda Abdallah wa Saidi Hasani. Wa Sharifu wa Saidi Hasani. Harizali ya Saidi Hasani ulio, wa Sharifu wa Saidi Hasani. Eba he, senda Abdallah harizali wa naama. Gabo bakiri ya mzantuji ngaba wa hunu. Saidi Hasani nge hai. Mimi bidhati, tijahunu, kanga mina hikaya. Yarekwadi mbaba hangu ka Saidi Hasani uo. Womba yazala uhanduza ngu Tikabudani muone kaburi ya zishiwa Mzee Saidi Hasani ya kumnone saye Apakia Abdul Wahabi Ocha Salimani Wange nanduza hunu Wanu haja hao Mzee Saidi Hasani ulo na moyo Yazala ni Sharifu wa Saidi Wa Saidi Hasani Saidi Hasani Hazalini Fatima Kari Fatima Kari Hazaya Hakimu Hakimu ni Azab Bakari Bakari Azab Abdul Wahabi Abangi Abdul Wahabi Gabo inoana wababa haohunu Saidi Hasani ngeena moyo Abdul Wahabi Gabo inoana nyuhuhunu Nana Tsujini Nana Jinkunzi Abdul Wahabi Udahoni azaliwa, hazaliwa handuza, oyimju huwa mwenye Hamza. Na mwenye Hamza, wende aza Sharifu wa mwenye, na Saidi Hasani mwenye Hamza. Na Saidi Hamadi wa mwenye Hamza. Mwenyezi muna jele nsiwe wa, we adibe itiro wa mwenye watu toyi. Saidi Hasani mwenye Hamza. Wende ya Zaya, Imanama, Abdurrahman wa Saidi Hasani mwenye Hamza. Sharifu wa mwenye Hamza, wende ya Zaya Alawi, wa Sharifu wa mwenye Hamza. Mwenye Hamza, Saidi Hamadi Hasenje. Saidi Hamadi yaza, ula rambao ula feshi zungu. Nasibu Abdul Wahabi, panuja salima ni hanyu. Watukufu izani behabanu njera ambe enanna ya Abdul Wahabi ebanu alanda bigu jondavi banu hala kwa bani haja kwa bani haja salimani awalo la kwa bani na mze wa hongo sejata mge na moyo na ndo wa mzuru tatoka upana na Saidi Mbadi Wasaidi Abdala, Wasaidi Hasani, Mbaba Hasani. Mbaba Wasaidi Ibrahim Egevan. Toi.
kwezi indola inu nipangwa ni mnyezi mtumambia unu vanu ya nisa ita itaiwasili wawasili manga kwenda manga hao kuyajua mananya shale panza mnyezi mgu ya wazweza zeroho harumalebehe wala kimungu hajawa juliza manga walola nata leo itababisha leo riunganya uzaliwa watu rijuha hizo abugimu Abdul Wahabi rambalia ujavanu kwezi umze wa hatu kwezi umze wa hatu mafungi wangu msali wa hanzo korija indi haza hao itina mjao pande uwe na beshindi wanzi chatika ujanabe mwanama Abdul Wahabi manashe wangu ihali hae abugimu kwezi rela morala salima kwamba ya morisha salimani Orajua wandu wabu nijishula wandu. Kyo vandema vandu. Miti njua amba na atuamba nabe. Tivumbua wabalabduru wabu ujabanu. Ikao watendelwa ni Alhaji Sharif Alibaiti. Musaidi wa Sayyidi Abdallah. Wa Sayyidi Hassadi. Umda lawa uwa uwa o. Wadungwa na Ali Muhammad Ali. Wadungwa ni mjomba hatu jambayi alumasi. Wadungwa ni Sayyid Ibrahim Sayyid Muhammad. Wadungwa ni Sayyid Hashim wa Sayyid Swalihi. Wadungwa ni wa Hassan Swalihi. Owa utipia ndo wabala ndo wabza ya wamlela wambala ujarangu. Sindo watoto silo bada ya wafu. Sha rika ujarangu hizo roho haujibiwa moraba kirlo na muhata zilizari wa sili. Uya juta samaha kwezi watukufu. Haji Musa, babarika ujabaluri mingariye ni haruma furaha. Na zengo zinura umbiwa banu warambiyazo, ritoe eduwa hile kekabulika mwa renze, zizote niso umbiwa, rijuwa uka mnyezi mwa tenda umbe kheri, neshari, ya kauri umba jani mingariye, awo yonde hali. Zuti hajaboso ni matu, ikawa sina weji hunu. Haizo batukufu, udahoni hunu, Mjini hunu, wanurumi wa wano. Chansi na kauja wafumwe sanjali wao, musangu jo wafumuwa. Rirume mzee Sherifu Hamadi, ni wahanda na mzee Brema, wa mzee, wabili. Mshami mvulana wa wane, wararu. Mzee Mnyalawi, mzee Sedi Mfahaya, mkugo jonro. Ashafi Bakari bana mwishio. Tawilu Bakari. Abdul Wahabi. Nasema Fumani. Sai, marhaba Hasani Haruna. Na komisari Mfahaya. Gari shukuri yao. Director Bedillah Sharif. Bedillah Sharif Nesufahali. Masibakia tena al-khatibu. Manali. Na Salahuddin. Salahuddin. Twende, marhaba. Ndwangu ngayabo. Aungiabo kwezi, omda urarumi wao, heri munda nevanu, ishariki zenje mazinu, apanga mtu ukaradha bari kwa hari kwezi twenda. Eh, gotulu na bani hamba. Ne mahari zijana na mbe. E mahari tayinu zihijana na mbe ya mapuzi. Heshima zihi mango mine. Jesamidu zihi mango minane. Jesamidu zihi mango minane. Leva ulam baba zihi mango fukara. Mango mfukara leva ulam baba. Leva ulam zaze mango mitsani. Zihi mango mitsani leva ulam zaze. Zigelegele zihi shirini. Mwishiao zigelegele zihi shirini. Ela meri zihi zitsani. Zihi zitsani tayinu hunu. Yemeza zihi kumi. Zihi kumi tayinu hunu. Na mohoro. Zuzira. Ngenda. Wa ala rasuli ila al-balagh al-mubin kwezi watuku. Na ngoza diba jitazinu. Jambi wa she hesabu shangizo siji. Sara wa haina ba ilito kama tipi ya duka zero. Na mtawadha. Mtawadha yo kwa wana. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyo kali manzima hasalamu daru salamu ya ndani jamaa ndani la heshima tunapokezana salamu ya bibi jamaa ndani la heshima tunapokezana salamu ya daru ya humji wa kambali
nana bwana harusi mtukufu kaulu maribela udagondo ngwaja alia owandu wa wadhukuru banu wonsi pia wonsi ni mvuli wa mufti al-akbar sela uba kibensi abdillahi owandu wa karamji waza shawandu Uwandu wa dhukuru na huni hunu, hali kathalika, miezi ngujo mlazavema, yemba baziga reshiwe, Abu Bakari Dagusi. Ngujo mlazavema, yeno ananya mesirimo tipe kamye zimwarezi. Uwandu wa ni misabanu, ni shukurie, niweshe marahatu. Ngega bojumwe marahaba, wajomeshe. Shabaka mkalima ni washindazda hamba ukaya, uweshozi marahaba na ruzika uweshe elwa. Hauka hamba marahaba mpwa, marahaba himpwa, marahaba pumpwa mpwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Umzo uru abanu. Wala umzo uru abanu, bale umzo uka uko na karwa, manamuzi. Janaza na manamuzi. Na manamuzi. Na wende, hindi karwa umzo uru. Halika dhalika. Halika dhalika, huda honi hunu wa huda naba ukangelatimo, eshuhuli inuri jwesonti. Yendola kwambani la lizi ushiri. Wafuma mjiwa salimani ilalizi ushirina zitani. Aliwa sante soe. Waziri ilalizi ukume. Taini kwezi. Waziri ilalizi ukume. Wanazikofia ilalizi ushirini. Wasalamu alaikum. Ya Rabbi bil Mustafa bil makasidana faghfir lana ma madha ya wasi'an karami. Director.